Naibu mwenyekiti wa baraza la vijana Rafael Obonyo ametaka serikali ya Jubilee kuhakikisha 30% ya kandarasi zinazotolewa zinawafaidi vijana kama walivyoahidi wakati wa kampeni. Haya yamejiri katika kongamano la vijana lililoandaliwa kujadili njia mwafaka ya kuwawezesha kupambana na changamoto wanazopitia katika kujinufaisha maishani. Viongozi wa baraza la vijana kote nchini walijumuika na upande wa serikali kudadisi masuala yanayokumba vijana kama walivyoahidi wakati wa kampeni. Baraza la vijana likiwa na kiu ya kujua ahadi ya kuimarishwa kwa uchumi kwa vijana humu nchini. When we talk about job creation, how do you have leaders who are jobless? It's impossible. Fedha za kuwathamini vijana kibiashara almaarufu Uwezo Fund zikizua maswali chungu nzima, kando na kutaka serikali ya Jubilee kutimiza ahadi ya kuhakikisha 30% ya kandarasi zinazotolewa zinawafaidi vijana. We want to make sure that these young guys get skills, competences that are relevant to driving the wheels of Vision 2030. Ni mazungumzo ambayo pia ilitoa fursa kwa vijana kueleza changamoto wanazokumbana nazo. We have increased the budget 5 times. Last year we had been given 60. We are now at about 300 million shillings. And we will be working with them to ensure, and this is just for the National Youth Council programs. Ijapokuwa serikali ya Jubilee iliweza kubuni nafasi za kazi 1765, baraza hilo lilitaka vijana kupewa nafasi za kazi katika bodi mbalimbali za serikali kama njia moja kukabiliana na swala la ukosefu la ajira kwa vijana. County governments will be obligated by legislation as much as the national government is obligated to make sure that 30% of procurement goes to young people, people with disabilities and women. Vijana wamepewa changamoto kujitokeza pindi tu kandarasi hizo zitakapotolewa. Francis Mtelaki, KTN Leo, Nairobi.